Nimekosea. Unajua kuna sababu Mungu alisema mimi ni chairman. Sasa chairman you come last. Yes. Na pia chairman tukiangalia pale last week, 2 days ago, yule adui wako mkubwa Eric Omondi aliweka demonstration pale parliament. What can you say about that? No, Eric Omondi anatafuta clout. Comedians wanapitia shida sana Kenya. Wengine wanajinyonga, hamjaisikia msanii amejinyonga. Lakini watu wa comedy wanajinyonga wengi, maakta wanajinyonga. Hatuoni kama Eric Omondi anaenda kuwasaidia. Eric Omondi anataka kusaidia wale watu ambao wanamshinda. Eric Omondi anataka kuwa msanii, si atoe tu wimbo ndiye apiganie haki za kazi yake. Anapigania haki zenye si ya kazi yake. Sisi tuko na tunajiweza, sisi tuna uwezo wa kujipigania haki zetu. Eric Omondi hatujaimuita atupiganie haki zetu. Yeye anatafuta tu clout na kwa kutumia wasanii. Wasanii sisi tuko sawa. Tunaongea na serikali. Eric Omondi aachane na sisi. Yes. Unaona ni kama amekosa kazi, si mcheshi siku hizi. Eric Omondi ameacha kuchekesha watu, anataka kufanya kazi ya kupigania wasanii. Na wasanii wanaweza jipigania wenyewe. Tumejipigania, sisi tunajua kufanya demonstration kumshinda. Sasa Eric Omondi atafute kazi ya kufanya ama apiganie ma comedians. Na hata siku hizi Eric Omondi ana kichekesho. Niambie kichekesho moja ushaona Eric Omondi yako nayo. Hamna. Ameachia akina Mlamwa, akina Butita, kuna huyu msichana mwingine Mluya ametoa wimbo ya Valentine. Sasa hao ndio comedians. Eric Omondi sasa hii hata si comedian, si musician. Ni nani Eric Omondi? Eric Omondi ni nani by the way? Eric Omondi ni nani? Hatujui. Comedy gani? Kesha lini mwisho? Eric Omondi ni nani Kenya? Eric Omondi ni noisemaker, mtu ambaye hana kazi, afai kupatiwa hata airtime. Sijui kwa nini mnamsikilizanga. Alafu pia hapo tuliona juzi pia akipost kwenye private jet yake, anasema kwamba ana private jet. Pengine unaweza comment nini kuhusiana na Eric Omondi mwenyewe alitoka akawaambia aliwadanganya wa Kenya kwamba ako na nyumba Karen, alikuwa ameweka ya Airbnb. Akafikiri Ringtone wanatoshana. Mpaka akakuja kuconfirm pia mimi niko na Airbnb, akapata misizi ni kujenga, tunajenga na manyumba zingine mingi. So Eric Omondi hatuko level moja. Eric Omondi ni mtu ambaye naweza sema alipoteza vision, hana maono. Mimi niko na maono. Wasanii unaona kama size 8 ni mkubwa sana kwa Eric Omondi, ndio tumekuja kumsupport. Sasa Eric Omondi msimpatiange airtime, mnamjenga. Eric Omondi acha baki mahali yako. Unajua Eric Omondi yako popular Tanzania. Eric Omondi hayuko popular Kenya. Wa Tanzania tu, kwa sababu hata ukiangalia nyimbo na post, nimeona jana amenitag eti anaenda Sudan. Ile wimbo anacheza si ya Mkenya. Na amekuwa Kenya akifanya maandamano ya Wakenya. Sio kama tunaona haya. Yaani unapost nyimbo kwa video yako za watu wa nje na unapigania Wakenya. Yaani inakuwa ni standard mara mbili. Kwa kizungu inaitwa hiyo standard mbili. Bas, hiyo standard mara mbili. Juzi ulikuwa unasema ati umeishiwa. Ni kweli umeishiwa ama ulikuwa unataka crowd fulani hivi? Mimi nilisema wapi nimeishiwa? Kwa video. Nilikuwa nimeishiwa lakini sasa hivi niko sawa. Nilikuwa juzi kweli nilikuwa sikuwa na fare. Gari zilikuwa parking. Okay, nini ilifanyika ndio ukaamua ufanye hiyo kipindi? Hiyo. Unajua tangu Robert Alaya nigonge rungu kwa kichwa. Wakati mwingine nasahau, wakati mwingine anaruka kichwa. Sasa siku hiyo siku kama sikumbuki kama nikisema nilikuwa, mimi sikusema, lakini sidhani kama mimi nilisema nimesota. Because mimi sijasota. Mimi niko sawa. Gari kali hapo nje, nimebarikiwa, niko sawa. Mimi hata niseme Robert Alaya alinipiga rungu ikanifanya kitu vizuri wakati mwingine. So hiyo siku ni kama siku vizuri. Na chama na ile swali, hivi majuzi mko hapa hata ametoa wimbo unaitwa Mbaba. Kama umesikiza huo wimbo. Mimi hata nikwambie, unataka kuambia Diana B kwamba tunamngoja sana. Sisi tuko hapa tunaongea zae wasichana. Miaka itaenda sana. Yeye ndiye atakuwa analia hii town akisema vijana wa baba wamechukua watoto wake. Kwa sababu yeye anapotosha watoto wa primary. Can you imagine wewe ni mwimbaji unapotosha watoto wa primary school? Kwa sababu watoto wa primary wa baba hakuna Kenya, wa baba ni sisi. Ni Bahati, wa baba ni Paul. Sasa wale watoto wa primary ndio wanapotoshwa. So, ni wrong sana Diana Marua kuweza kuimba nyimbo nasema amekuja na wababa. Mimi alafu sitaki kumblame Diana B. Nataka kublame Bahati. Kwa sababu Bahati ni kama hana talent. Angekuwa na talent angemwandikia wimbo jingine yake. So
Diana, nataka kuambia Bahati tutafuta songwriter ili kwa sababu niko sure na ninajua Diana pia hapo anataka kuimba kumfanya mwimbaji. Sasa wakati nataka kuaddress Bahati, wakati uliamua kufanya bibi yako mwimbaji, juu bibi yako kenye Diana pia ako nayo ni confidence. Umenielewa? Ako tu na confidence na anaongea kwa sauti ile tu ya kawaida ya kupika chakula. So wakati Bahati aliamua kufanya bibi yake mwimbaji, angetafuta vijana wengi hapa nje wanajua kuandika nyimbo wamwandikie. Hiyo nyimbo ya kusema sijui wanatafuta wa baba ni nyimbo ambayo hata tufai kwetu tunaiongelea. Hapana, atutafutie wa baba. Tunatafuta mbaba mmoja ambaye anaitwa Mungu wetu ako mbinguni. Hivyo tu. Okay, Ringtone anataka kuna msanii mmoja ametokezea kwa mtandao. Anasema ni crush wako. Je, umeoa ama umepata mwanamke mzuri ama bado hatujaona? Anaitwa nani? Kuna dada mwingine hapo. Mimi na crush niko na wengi. Wacha nikwambie yule mtu ako na crushes wengi Kenya ni mimi. I'm happy. Too many crushes in Kenya. Chairman. Yes. Mwanangu na Justina Sokao imefikia wapi? Mimi. Justina Sokao. Eti nani? Justina Sokao. Mimi sijamsikia Justina, nasikia hiyo jina watu wananiambia mimi najua kwa Justina ama Justina. Justina. Basi mimi sijamsikia Justina. Na nimesikia lakini nataka kusema hivi. Kuna competition kubwa sana, watu wanang'ang'ana sana kwa DM zangu na inbox. Wanataka kuolewa na mimi. So kama huyo Justina ni baadhi ya wale wasichana ambao wamekosa kazi, wanatafuta mwanaume ako na pesa kama mimi ndio ni kweli maisha yao ya mbele. Nataka kumwambia Mungu alimuumba na uwezo kama Ringtone, ang'ang'ane kama yeye. Si lazima aolewe na Ringtone ndio afaulu. Anaweza ngafaulu mwenyewe. Chairman, tunaona wasanii wengi wameingia kwa politics, they are vying for political seats. Sijui kama wewe una mpango wote wa kuingia kwa siasa this time round? Sijaamua. Nikiamua nitawaita. Kwa saa hii sijasema kama niko kwa siasa. Lakini unajua sasa mimi niko na jina kubwa na niko na anointing mingi sana. Nikaamua kusimama nitashinda. Sasa ndio najiuliza kutakuwaje, lakini sijaamua. Anointing niko na mingi. Mkinena venye hata venye mmenifuata mkiwa wengi. Hii hamjafuata Royco, hamjafuata mafuta ya cowboy. Mmefuata anointing ya Mungu, nimewavuta. Ringtone, tunaona rafiki yako amepotea Jimmy Gate. Unaweza tuambia amepotelea wapi? Unajua sasa sometimes kuna nyimbo unaimba kwa dunia na zinakugeukia. For example, ukisema muhadhara, Jimmy Gate alipata muhadhara akampoteza. So Jimmy Gate mpaka siku ile ataamua aachane na muhadhara, arudi kwa Mungu. Basi Jimmy Gate aachane na mihadhara wa mama, unajua? So wewe rudi kwa Yesu. Na Ringtone juzi actually jana Bahati amemzawadia mkewe gari. Umeona hiyo gari kweli? Nimeona kwa mtandao lakini najiuliza wanapata wapi. Wanafungua showroom. Unajua si akuje Runda, mahali ploti ni nusu eka. So mimi nafurahia sana Bahati anajaribu sana. Kama kuna kijana ambaye anajaribu sana ni Bahati, lakini anafanya the wrong investment. Magari ya kwenda wapi? Mimi jirani yangu, nataka niseme hivi, jirani yangu pale Runda ni SK Masharia mwenye Citizen TV. Na nikiangalia zile magari ambazo tunabishana mimi na yeye, SK Masharia yako na Range Rover ya Vogue na kuna Range Rover Sport. Na kijana yake anaendesha Porsche Cayenne na juzi bibi yake akamnunulia Vogue. Na hao ni billionaires. Sasa hao vijana wadogo magari ukipaki wapi? Compound, atuoneshe compound mahali zipo. Hatutaki tuoneshwe gari imepakiwa kwa hoteli. Fanya hivi, next time ukizawadi bibi yako gari, paki kwako nyumbani, tuoneshe gari. Nyumba ile nilipea bibi yangu hii. Gari hapa chini, hivyo tutaamini. Ringtone, una magari mangapi? Mimi niko na mingi, hata sometimes nashindwa kuhesabu. Hata ukiniuliza manamba plate za gari yangu ni ngumu. Niko na gari mingi sana. Hata zingine ziko kwa police station, magari ziko nyingi. Na unapaka? Mimi niko na compound ya magari kama 70 to 100. Uliza wasanii watakwambia, si wanakujanga kwangu, wanapack wao na wale wamekuja na wao. Okay, Ringtone, your message to Size 8 tunajua sasa yeye hatahitaji message. Size 8 ni mtu ambaye ameamua na kumtumikia Mungu. Tunamwambia mama, endelea kuzaa watoto na uendelee kutumikia Mungu. Najua Size 8 saa hii hata ni venye tu DJ Mo yuko karibu. DJ Mo nilikuwa nimemwambia juzi. Juu nimeona Size 8 anazaa watoto warembo. Size DJ Mo angemzalisha watoto kama 10. Juu hiyo ndio hiyo mbegu ifuatane vizuri. Alafu Ringtone, pengine kuna collab ambayo umefanya na Size 8 kwa hii album anatoa? Mimi sijafanya collab.
Saizeti alikuwa anafanya na mastaa na mimi ni upcoming, so Saizeti hakuwa anataka upcoming kwa collab yake, kwa album yake. Ringtone, there's a time Willy Paul put up a poster alikuwa anasema he wanted to buy as an MP in Mathare. So what do you think of Willy Paul as a leader? Willy Paul afadhali asimame kiti cha women rep. Willy Paul ni kiongozi mzuri sana wa Maslay Queen. Willy Paul hawezi ongoza chochote, anaweza ongoza Maslay Queen. Kwa sababu nawaonanga kila siku nikiona Willy Paul na msichana yellow kwa gari mpya. Kila siku Willy Paul tunakutana sana, ni kijana rafiki yangu sana. Lakini warembo naonanga Willy Paul ana change venye una change toothpick. Okay, Ringtone, what do we expect in this year from you? Mimi kazi nyingi, kutumikia Mungu, nataka watu wengi waokoke. Unajua kama wasanii wa Mungu kazi yetu ni kufanya watu waokoke, si kuongeza followers ama hata nyimba tutaki kutoa sana. Kama unatoa nyimba hazifanyi watu waokoke, hata hufai kutoa. So nataka kufanya missions mingi sana this year. Nataka mwaka ukiisha niseme Ringtone alifanya missions ambazo zilifanya vijana 1,100, 200,000, milioni 1 wakaokoka. Kwa sababu mimi nimetoka mbali, kutoka kuwa chokora, kutupwa na mama, baba ujalewa. Unajua mimi sometimes nafikiri nimetoka kwa familia ya kitajiri, lakini nimekuwa chokora. Kufika hapa mbali nimefika ni Mungu. Naomba tu Mungu aweze kunisaidia, niweze kunyenyekea venye ninanyenyekea. Actually the most humbled musician Kenya ni mimi. Yaani mtu ambaye ananyenyekea, anaheshimu watu, anaheshimu Mungu ni mimi. Hata mkiangalia kama akina Mojishot baba wako na kiburi, wanafuga ndevu mingi. Ukiangalia wasanii wengine kama Saizeti pia kuna kiburi kidogo, anajipaka makeup nyingi. Ukiangalia yani wasanii, ule msanii ambaye hana makeup, hana mambo mingi, amenyenyekea ni Ringtone. So naomba tu, nataka kuambia mafans wangu na Wakenya, muna bahati sana. Ningezaliwa Uganda wangekuwa mbele yenu. Ningezaliwa Nigeria mungekuwa mnalia. Muna bahati sana nilizaliwa Kenya, na mimi nitaendelea mpaka nife, nitaendelea kuinua bendera ya Yesu. Hata shetani akinihonga, hata akinihonga namna gani, mimi siami Yesu. Yesu peke yake. Na mko na bahati sana wa Kenya. Okay, Ringtone. Yule crush wako ametileta mwenyewe hapa. Hapana, mimi sifanyi hizo.